Je, ushawahi kujiuliza hizo emoji unazozitumia kwenye simu yako ni nani alizigundua? Mimi ni Lizena Snake na hii ni Rushuri TV. Emoji za kwanza zilianzishwa nchini Japani mwaka 1999 na Shigetaka Kurita, mfanyakazi wa kampuni ya IT ya NTT Domoko, aliyokuwa na wazo la kuunda alama ndogo za picha zinazoweza kubeba maana maalum kwa ajili ya huduma ya ujumbe wa maandishi ya simu. Kurita alitunga seti ya alama 176, kila moja ikiwa na saizi ya 12x12 pixel. Ilisaidia kuonyesha hali za kihisia. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya mfumo wa Unicode ya Domoko, na alama hizi zilijumuisha vitu vya kila siku kama vile chakula, wanyama, hali ya hewa na alama za uso zenye kuonyesha hisia kama vile furaha au hasira. Hata hivyo, umaarufu wa emoji uliongezeka zaidi mwaka 2010 wakati alama hizi zilipoanza kupelekwa kwenye viwango vya kimataifa vya Unicode. Unicode ni shirika linalosimamia viwango vya maandishi duniani. Ilianza kuongeza emoji kwenye orodha yake ya alama rasmi. Hii ilifanya emoji kuwa sehemu ya kawaida ya maandishi kwenye mifumo mingi ya kompyuta na simu ikiwemo Android, iOS na wengine. Hii ilisababisha emoji kutumika kwa kiwango cha kimataifa, ikafanya mawasiliano ya maandishi kuwa binafsi zaidi na yenye hisia nyingi. Tangu wakati huo, emoji ziliendelea kuboreshwa na kuongezwa vipengele vingi, ikiwa ni pamoja na vipengele vya rangi, ngozi, alama mpya za kitamaduni na hata mageuzi ya alama za kisasa kulingana na mahitaji ya watu duniani kote. Leo hii emoji ni sehemu ya mawasiliano ya kila siku, hutumika katika majadiliano ya kifamilia, biashara na hata ikiwemo mitandao ya kijamii, kutoa njia ya kuelezea hisia, mawazo kwa ajili ya picha badala ya maandishi pekee. Kwa kiufupi, emoji ilianza Japani kama alama ndogo za picha, lakini sasa zimekuwa sehemu muhimu ya mawasiliano duniani kote na zinatumiwa na mamilioni ya watu kila siku. Na hiyo ni historia fupi ya emoji ambazo tunazitumia katika simu zetu. So kwa historia kama hizi, endelea kubaki na sisi Rushuri TV, ambako kule Instagram tunatumia Rushuri_TV_ na kule YouTube tunatumia Rushuri TV na TikTok unatupata pia kama Rushuri TV. Na mimi ni Lizena Snack. Until next time, I'm out.